kumbuka kisema sitafika mbali. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Sikuzi kijana kwa kila mahali. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Nipe mli sema tufiki na uliza tu hapa ni wapi? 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 Remember kisema. Dakika ya pili kitu iko ndani. Hey, Luanda Villa moto moto kaya pasi. Vamos, vamos, vamos.
Yani friendly tu. Oh!
Ndio hiyo. Kona. Claro.
Ameshika handball lakini akiwa ana anamka chini sababu ni Keeper!
Galia uone vya naenda. Mito. Thank you.
Go, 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 go.
Hata hii sisi wametushtua tu asubuhi. Kwa na hiyo program. Let's go.